Shal TV tukikuletea habari za magazeti leo tarehe 1 ya mwezi wa 9 mwaka 2020. Siku yako pendwa kabisa Jumanne. Kwanza kabisa Shal TV tunakutakia mwezi mpya wenye furaha tele. Tukianza na gazeti la Jamvi la Habari upande wa michezo, kuna habari zifuatazo. Mane kuziba pengo la Messi Baka. Wenda mbadala wa Messi pale Baka akawa Mane. Kocha Simba atarajia msimu mgumu mwaka 2020-2021, na hii ni kutokana na usajili ambao kila klabu imeufanya kwa mwaka huu. Kikwete avishauri vilabu kuwekeza kwenye watoto. Asema swala Morrison Yanga kwenda FIFA ni kupoteza muda. Huu ulikuwa ni ushauri wa Mheshimiwa Kikwete kwa vilabu mbalimbali kuwekeza katika ni vipaji vidogo kwa watoto. Harmonize awajibu wanaompakazia, ni kwamba msanii Harmonize amewajibu wote wanaosema kwamba alianguka siku ya wananchi pale. La Jiji upande wa michezo kuna habari zifuatazo. Rais Argentina ajitosa sakata la Messi. Habari hii inapatikana ukurasa wa 23. Sogne siamini mapokezi haya, ni kwamba mchezaji mpya ambaye amesajiliwa pale Yanga haamini mapokezi aliyoyapata siku ya jana. Steven amvulia kofia Bwalya, ni kwamba kocha Steven ametoa heshima zake nyingi kabisa kwa mchezaji Bwalya. Nipashe upande wa michezo kuna habari zifuatazo. Neymar rasmi atabaki PSG, ni kwamba Neymar ataendelea kukipiga pale pale PSG. Kocha Steven akunwa na majembe Yanga Sport Club. Atabili mbio ngumu za ubingwa akisifu kikosi chake kucheza kitimu zaidi huku. Ni kwamba kocha Steven amefurahishwa na kikosi cha Yanga, kwa maana hiyo anategemea upinzani mkubwa kabisa kwa msimu huu. Sogne awasili aahidi furaha, ni kwamba mchezaji mpya wa Yanga ameahidi furaha kwa klabu ya Yanga. Mtanzania michezo kuna habari zifuatazo. Mwasiti najivunia rangi ya ngozi yangu. Hii ni habari kutoka msanii huyu wa kike. Chuma kingine cha tua Yanga, huyu si mwingine bali ni Sogne. Manara Yanga hii itasuuza nyoyo zetu, ni kwamba Manara au msemaji wa Simba amesema kwamba Yanga hii huende kasuuza nyoyo zao. Upande wa Manaspoti michezo kuna habari zifuatazo. Hapo Mekano pacha wa Magweli, ni kwamba Magweli au beki wa Manchester United pale kapata pacha wake. Euro 630 milioni La Liga yasisitiza bei ya leo Messi. Huna sepa, ni kwamba ukitaka kumpata Messi basi andaa hizo euro 630 milioni ili kumchukua Messi. Wakati Mwanaspoti sehemu za mbele kuna habari zifuatazo. Kwa mziki wao mtaelewa tu huyu jamaa mbaya kichwa kama shuti. Hii ni habari kuhusiana na mchezaji huyu wa Yanga ambaye ameonyesha makali kabisa siku ya wananchi. Last time assist huyu hapa, huyu ni Sogne ambaye ametua pale Jangwani. Mjeshi ampa uzi da, ni kwamba Harmonize ndo amehusia kumkabidhi mchezaji huyu jezi. Wakati hapa chini ni kwamba Morrison utawaua Steven mbona bado, ni kwamba Morrison anazidi kutisha pale Simba. Alafu kocha wa Simba anasema mbona bado, kasi yake bala boko anakukosaje hapa huu mshuti du. Hizi ni habari kuhusiana na klabu ya Simba, ambapo ukiangalia hapa ni baadhi ya matukio mbalimbali ambayo wachezaji Morrison Boko na wengine wengi wanayafanya wakiwa uwanjani. Wakati ukiingia hata ile zinakopendwa kabisa la burudani, upande wa michezo kuna habari zifuatazo. Mkude afunguka tuzo yake Ngao ya Jamii, ni kwamba Mkude ameongelea kuhusiana na tuzo yake aliyoipata. Jembe jingine la tua Jangwani, huyu si mwingine bali ni Sogne. Kaini Chonjo kocha mpya Yanga ana dozi za kibabe, ni kwamba kocha mpya aliyetua Yanga dozi zake sio za mchezo. JK azipa mbinu Yanga Simba, hii ni habari kutoka Mheshimiwa Kikwete. Vidali atema moto Barcelona, hii ni habari kutoka kwenye klabu ya Barcelona pale. Boku ndo tumewasha mitambo, hii ni habari kutoka kwa captain huyu wa klabu ya Simba Boko. Faridi amtaja Samata usajili wake Yanga, ni kwamba Faridi anasema kwamba Samata kausika kwenye usajili wake pale Yanga. Wakati bingwa kuna habari zifuatazo. Mastaa kufunguliwa mlango Camp Nou. Messi agoma mazima, ni kwamba Messi haelewi hasikii, ni kwamba anataka kuondoka pale Baka. Yakub Mabao atua da, huyu si mwingine bali ni mchezaji mpya wa Yanga. Apata mapokezi babu kubwa kutengeneza combination kali na Sarpong Yang, ni kwamba wenda ya kubwa katengeneza combination kubwa kabisa na Sarpong. JK afichua siri ya Lostam Canyons, hii ni habari kuhusiana na klabu ya Yanga. Steven atoa onyo Simba,
asema akizalauliwa wekundu wa Msimbazi watashangaa. Luizi apiga hat-trick. Boko 2 Simba ikiua 6-0. Hii ni habari kuhusiana na mechi ambayo ilichezwa siku ya jana pale ambapo Simba walimpiga mtu goli 6 bila kuwa na huruma. Asa kwa leo tunaishia hapo. Tunaomba uendelee kufuatilia channel yako pendwa kabisa ya Chat TV. Pia tunakuomba usahau kutembelea blog yetu ya www.chattrends.com kwenye browser yoyote ile.